Habari ya wakati huu tena, mfuatiliaji na mwanafunzi wa darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Karibu tena katika somo la siku ya leo, tuendelee kujifunza kinanda. Muziki wa sebene ni mojawapo ya muziki ambayo biti zake haziletwi moja kwa moja na kinanda. Kinanda kama hiki unapokuwa unakinunua ni kipya, biti ya sebene inakuwa haipo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunazichonga hizi biti za sebene, na kwa vinanda vikubwa kama hiki cha kwangu ambacho mimi natumia, kina uwezo tu wa kuprogram hiyo biti ya sebene moja kwa moja. Muziki wa sebene mapigo yake yanapiga kama ifuatavyo. Baada ya kuwa tumeona kwamba muziki wa sebene mapigo yake yanakuaje, sasa tuanze kujiuliza sasa napigaje sasa kwenye huo muziki ili niweze kupiga sebene. Kwanza tengeneza mzunguko wako rahisi. Tengeneza mzunguko rahisi wa wimbo ambao unaweza kufata. Lakini pia kadiria spidi ambao ni rahisi kwa wewe kuweza kwenda nayo. Usiweke spidi kubwa sana ikakushinda kupiga. Weka tu spidi ya kawaida. Alafu piga kwa kufuata muziki wako kama ambavyo kiki na snare vinasikika. Tujaribu kwa mfano kuanzia namba 1 kwenda 5 kwenda 4 kurudi 5 alafu unaanza tena 1. Kwenye kisi hii ni 1. Hii ni 5. Hii ni 4 na hii ni 5. 1 5 4 5. Kwenye sebene unapigaje? Tunaanzia hapo. Lakini pia mtu unaweza kaongezea vitu, yani wakati unapiga kuna namna muziki unavyoendelea kukolea mbele inakulazimu kwamba uanze kuongezea vitu kwenye kile kitu ulikuwa unafanya mwanzo. Kwa hiyo kwa mfano badala ya kupiga hivi unaweza kuboresha zaidi huo mzunguko wako ili uweze kusikika vizuri, lakini pia iwe na ladha ya kiupigaji. Kwa mfano unaweza kupiga wewe, tujaribu na muziki. Tunaendelea kuboresha muziki wetu. Tunatamani kile kitu ulikuwa unakipiga mwanzo wakati tunaanza kiendelee kuwa kinazidi kuwa bora zaidi kadri muziki unavyoendelea mbele. Kwa mfano tumefika hatua ambayo tunapiga mtu unaweza ukapiga tunaweza tukapigaje? Kwa mfano badala ya kupiga unaweza ukapiga hivi. Lakini pia kwenye hicho kitu nilikuwa napiga, unaweza ukapiga ukakiboresha zaidi. Tuone.
mkono wa kulia, hii ni 2 kwa mkono wa kulia. Kwa hiyo 1 1 2 1. Kwa hiyo unaona kwamba nilianza kwa kitu cha kawaida kabisa, lakini nikazidi kukiboresha. Nilianza kabisa baadaye nimeboresha, baadaye sasa tumeongeza, tumepata kitu kingine. Baadaye tena tukaongeza kitu kingine, tukasema ukipiga hivyo vitu vitatu kwa pamoja kwenye mzunguko mmoja, mtu hachoki kukusikiliza. Yaani unakuwa na aina na ladha tofauti tofauti kila mzunguko ukienda, ukifika mwisho, ukianza mzunguko mwingine unaanza kitu kizuri. Kwa mfano jaribu kusikiliza. Wakati ukiwa unapiga hivyo, mkono wa kushoto jitahidi uchangamishe hivi vidole. Yaani mkono wa kushoto unaanza. Umeona? Badala ya kupiga kitu kilichonyooka kimoja, jaribu kukipiga kwa namna ya kukiboresha. Kushoto hakikisha unapiga kitu ambacho kinaongea. Kwenye muziki wa sebene hakikisha mkono wa kushoto unaongea na mkono wa kulia unaongea, ili ukija kuunganisha unapata kitu kizuri. Ukipiga kwa namna hiyo, maanake mkono wa kushoto na mkono wa kulia vinakuwa vinabebana, vinasapotiana. Kwa muziki wako utakao kuja kusikika ni muziki mzuri. Mfano, usisahau kwamba kila kodi ina namna tofauti tofauti za kuishika. Ndio maana unaweza ukaona kwa mkono wa kulia kuna wakati nashika moja kama hivi. Kama moja kwa inversion ya 1 3 5. Moja kwa mkono wa kulia naishika kwa inversion ya 1 3 5. Lakini kuna wakati mwingine sishiki hivyo, nashika kwa inversion ya 3 5 1. Yote hayo ni kwa ajili tu ya kuleta ladha ya muziki. Unajua muziki unataka vitu vingi. Muziki unataka vitu vingi ambavyo vimetofautiana. Yaani kwamba kisiwe ni kitu kile kile kinaenda na kujirudia. Kwa kuna wakati ukiwa unapiga hivi, badala ya mkono wa kushoto kushika mpaka hapa, kuna wakati ukiwa unapiga hivi, badala ya mkono wa kushoto kushika mpaka hapa, unaacha hii batani moja, unaacha hii batani moja ya mkono wa kushoto, hii dole gumba. Badala yake unashika tu batani 2 huku kushoto. Kushoto unashika tu batani 2, kulia unashika batani 3 za kawaida kabisa. Kwa mzunguko mwingine ukirudi haushiki tena hivi. Unashika tena ile inversion nyingine. Kwa badala ya kushika kila saa hivi, kuna wakati unashika hivi. Na kuna wakati kabisa haushiki mkono wa kushoto zote hizi mbili. Unashika tu hii moja.
ladha tofauti tofauti. Lakini pia kwa upande wa mkono wa kushoto, unaweza badala ya kuwa unarudi moja kila saa hapa, unaweza wakati mwingine unaanza moja huku katikati ya muziki, yani muziki ukiwa unaendelea unaweza ukaanza moja hapa, alafu tano ndo unakuja hapa, nne unakuja hapa. Kwa hiyo inakuwa inakuboreshea muziki wako. Asante kwa kuendelea kufuatilia darasa la kinanda na Mwalimu Masembo. Naendelea kukukaribisha, endelea kutufuatilia kwenye madarasa yetu yanayofuata. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana.